Mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu unazidi kuibua tumbo joto miongoni mwa washikadau wa sekta ya elimu. Kwa hivyo punde kupaza sauti ni wanafunzi wa vyuo vikuu na zile za kiufundi maarufu TVETs, na kama anavyoarifu Dio Masharia, wanafunzi hao wameshikilia msimamo kwamba mfumo huo mpya wa ufadhili utaleta madhara zaidi kuliko manufaa. Mkanganyiko wa mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu unazidi kuibua tumbo joto miongoni mwa washikadau katika sekta ya elimu. Wa hivi punde kupaza sauti ni wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanasisitiza kurudishwa kwa mfumo wa zamani wanaosema haubagui. During admission we have found out that most of the people have been placed in band 4 and 5. And one of the MTI they suggest that they only maybe they will consider this high school that you went. And some most of our students and most of the needy students have been taken to maybe scholarship like Equity Bank. They have all those scholarship. So you can go to Alliance with a scholarship maybe from a private agent, but now when they come and consider that you went to Alliance High School, they think that you are maybe you are managing that and they will place you maybe in that band, not knowing how you survived in high school. Licha ya serikali kutenga shilingi bilioni 82 kwa ajili ya mfumo huo tangu kuzinduliwa kwake mwaka jana, mfumo huo unaendelea kuibua hisia kali hata miongoni mwa washikadau wakuu serikalini na kwenye upinzani. That that child who has qualified to go to the university can be there crying saying, look, I've been put in bad five. Is it bad five? When I ought to be in bad one, and therefore I cannot afford to go to the university. And when you follow, you find the person, the child of a well-to-do family has been put in bad one. Muda mfupi baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi kutoa notisi ya kuandamana mnamo Septemba 2 kupinga mfumo huo mpya wa ufadhili, wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos Ijumaa walisema kwamba mfumo huo unaweka wanafunzi wa familia maskini katika hali ngumu na hivyo unapaswa kutupiliwa mbali. They are saying that they are helping the more needy person, but now take a scenario of a more needy person taking an engineering course or a medicine course. For a medical course, this person is going to have the 25% loan of the tuition, and is also given a help loan. So if you can imagine what this person is going to have at the end of this process, then it's more of a burden. So this system is like the President William Samoei Ruto is giving us loans to educate ourselves, then we give him back the loans after education. So we are not going to support that scheme. Wakati wa uzinduzi wa mfumo huo mpya wa ufadhili Mei 3 mwaka jana, Rais William Ruto alisema kwamba kupitia chombo cha upimaji wa uhitaji maarufu MIT, mfumo huo mpya unalenga kuhakikisha kwamba wazazi wenye uwezo wanalipa karo zaidi kuliko wasiojiweza, tofauti na mfumo wa awali uliokuwa ukitoa mkopo wa 80% kwa wanafunzi wote. We need a funding model that is not focused on the university, but focused on the student. Yes. And that is why, in this new model, we are increasing scholarship and loan for students from vulnerable families from 80% to 95%. As it was difficult before, so it is now, but the right decisions need to be made anyway. We will celebrate them further down the road. Mfumo huu mpya unawagawanya wanafunzi katika kundi tano za kifedha, kila kundi likipokea ufadhili kulingana na kipato cha familia na mahitaji ya kifedha ya mwanafunzi. Wanafunzi wa vyuo vikuu sasa wanaiomba serikali ya Kenya Kwanza kusikiliza maoni ya wengi, na zaidi pia kuwaomba viongozi wote waliochaguliwa nchini waingilie kati hali hii na kuwatetea wanafunzi. Theo Masharia, Runinga ya KU.